Habari Tanzania Kilimo Digital. Tupo katika mwendelezo wetu ambao tupo katika ziara ya Zanzibar. Tulijitahidi kufika kwa mfugaji wetu ambaye tupigia simu katika maeneo ya Mfenesini. Tulijaribu kufika site kwake na tukaenda moja kwa moja kutembelea site. Tulifika pale tukakuta anafuga kizamani zaidi. Tukamshauri na tukaamua tumshauri zaidi kwenye swala la kisasa na ufugaji wa kisasa. Ikabidi tufike tukafanya vipimo katika lile banda lake, tukagundua kwamba anaweza akatengeneza ndani yake keji takribani 6 ambazo zinaweza kaingia ndani ya lile banda, na tukafanya vipimo pia. Yeye mwenyewe akawa ameridhika na ushauri wetu. Moja kwa moja tukawa tupo katika makubaliano ya utekelezaji wa matengenezo kwa ajili ya hizo keji. Tutajitahidi kuweka mikataba yetu sawa. Hivyo basi tupo katika mikakati ya kuanza naye ujenzi. Amejitahidi kusema kwamba kwenye miezi 2 mbele tutaingia Zanzibar tena kwa ajili ya kukamilisha project yake. Na kwa wengine, kwa wateja wetu ama kwa wafugaji walioko Zanzibar, tunawakaribisha muweze kufanya mazungumzo pamoja na sisi, tufanye project nyingine ambazo mnazohitaji kwa ajili ya cage. Tunawakaribisha sana muweze kufika, ama mnaweza mkawasiliana kwa namba zetu ambazo zipo hapa chini hapo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya vipindi vijavyo na vilivyopita. Unaweza ukapata mambo mengi. Na usisahau kupitia social media zetu ama mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Karibuni sana. Hii ni Tanzania Kilimo Digital. Asante.